360 Empire. TY Made. Waze na vijana corona. Mama na watoto corona. Tujichunge na janga la corona. Naraba na mumba atulinde. Waze na vijana corona. Mama na watoto corona. Tujichunge na janga la corona. Naraba na mumba atulinde. The first case of this deadly virus was reported in our country on March the 12th, 2020, which we promptly relayed information to the public through His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta. Janga nzito la shudi wa ulimwenguni ni mzima. Janga kali na dhoofisha linatesa linaua. Taifa letu la Kenya tujipange, tuwape nafasi kagwe na uhuru. Shirikishe wahudumu na mwenyezi, na lolote litakuwa shwari. Langu kaka kwenu ni kama imizo, tuifate sheria na maandiko. Tuifute corona kwa mama yetu, tuzizidi kulia na kuangana. Kuchao waze na vijana corona, mama na watoto corona. Tujichunge na janga la corona, naraba na mumba atulinde. Waze na vijana corona, mama na watoto corona. Tujichunge na janga la corona, naraba na mumba atulinde. Rambirambi zangu ni kwa inji zima, tuombe tuweze kalipiga teke. Raba na mwenyezi atafuta ili, maana hakuna lishindalo mola. Nikisha mandika tukumbuke mola, maana ndiye tiba wa njanga zote. Injini waze na vijana corona, mama na watoto corona. Tujichunge na janga la corona, naraba na mumba atulinde. Waze na vijana corona, mama na watoto corona. Tujichunge na janga la corona, naraba na mumba atulinde. We continue, ladies and gentlemen, to emphasize to the members of the public to remain vigilant and appreciate that this is not a joke. This is not a rehearsal. This is the real McCoy. Waze na vijana corona, mama na watoto corona. Tujichunge na janga la corona, naraba na mumba atulinde. Waze na vijana corona, mama na watoto corona. Tujichunge na janga la corona, naraba na mumba atulinde.